Wewe kwa nakuwa mjinga tu kwa. Wewe guwaza shiri. Nini shawaza nini vini. Safari yae. Au la tatu ndaloleka kusokea. Suna mbiyo era chisi. Hapa si mchaji shakoshi. Maswari gesira ndago wa kolkoloni guys ila shiri. Wini wa swahili mawa gani ya wa kumjina longa haisi type ya kabisa kabisa. Nene zakala, wewe utakushimonga. Niku una shinshi kila kita kwa hipa nukumula. Kila pangala wana fishishla, wana hiku, hiku, hiku. Nkala jigwa kunanja. Toka mutoga langu wa nini kufira sana. Ukuwanza kusalanga maneno gako. Leo ulawa, achikoma liru washi. Chapa kutuona hapa kwanzia tuyumu kutunalia ndi shindu. Na wewe kuponite sha. Kaza kumkunula. Kome mwana kwa wene. Dalalika uka na nguma huko katuga chivula hela. Kwap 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 kwap. Yani kuntende ha neni. Nyana na dalala uli. Wema Kafua NYAU. Wema Kafua NYAU. Wema Kafua NYAU. Wema Kafua NYAU.